Odi? Ewa ewa, zia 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 ntsan na ban sinya Odi? No, sinya mati mara moja sija. Odi uru? Ewa ewa, zia mara moja sinya mati. Nsubule mlango apu. Odi? Ah, sinya mati sa. Baudu! Alo? Baudu! Tomati amin sija sinya mati mara moja sa. Karibu mwanangu. Haya ingia. Haya bas. Uta hatini, nande pia trongoza. Pipe la moro. Bani nisivenza mwamta tsuo. Mwa blondine tia kento sandra wang. Kulorin zilu aonje u. Mbis dala u. Renga mkarara. Ui tangan sena bomboma. Ewa. Wendrambe u mwamta. Fambe na selofan pia shtu. Na matiza uyate sandane he utin. Matiza tu mwa. Lindre jua asbile mohima une. Na. Majabarit. Ewa. Basi bavo nzuzia hoyo ito stau. D'accord. Basi renga msomo. Tuvali. Ako hirwa abudu. Eke eba mudu. Ako kenti mta mudu. Subtone du vodu. Arimana akamudu. Juku abuzu za dinala. Ako tahiro e anwar. Basi kelko semen pitari. Wantu wamhiri shanwar. Shonar egal vodu. Vodu egal majinwar. Wakta mule na maya. Mana ari akamzungu na wasi hatu wasi wahira ma albinos wakotaha wamule warenge roho ye yahe wairo hote waitie mona nyungu waitanganisa na tomatele ari mana akamuduti wori sharpo doiger tongo za henzidu roho ya henzidu kaba za henzidu ta nyumba ya henzidu ta aimo nyama ziya kanzidu tsi ori sharpo doiger armo fatali ya he ikade manyo ya he mana aimo kashitani akoshe nyua manyo ya he basi yako paka basi yako ula pia mato ya maenmi ya he juku ako hiba pia shingo za dagoni azivingi hahe ako ndo zilana maya he mana dunia likala mbovu wa yeka kota haamona maya he mwane sarkofaj nako hiba mufu Maburin il est paré, il paré inspiration les racines. Djemela in chenulia yamanyu. 3h du matin, chez Toine Alawa. Chat noir, forola pouhu. Asendra naou, gori magori. Israël asihantisa, upu wa zito. Dunia liro toa. Mashinwa warongoa amba wasi wantua ulu wasi rena iflo. Wow, mato zao za tropeti. Uelewa be. Mwana nyangu helewa amba na bangeti shitu wahirema moja moja tu. Itu subutu yuhureme pese neka kutsneme dres. Van Kamrina idelirio ufanya jubonso Mori mtuzi, mtuzi ya lawa bahon Bahon wede sekte, uhorisina ziboza Rina iflo, rina nyungu Mtuzi kangeta rislague.